Gutiga wira kwa Roselina Kombe ta kamishina wa ABC no guthiete na mbere na gutumura mawoni matiganite kuma kuri ikundi itiganite iria nyitaga mbaru kiama kia Jubilee. Makiaria hede ya kabeni cia kuhurira mutongoria wa bururi Defe County ni ya Busia abunge kiheria Jubilee ni maugite kwiyeheria kwa Akombe utigatharalia githurano gia gucokerwo gia o president kiumia giukite. NASA hawataki uchaguzi, wameogopa uchaguzi. Kazi wanayotaka ni kuvuruga uchaguzi usifanyike, kwa sababu Raila Odinga anataka serikali ya nusu mkate. Oroho atogoria ya ni moreti ya mwikariri gite wa kamite no wa Wafula Chebukati kuihada na murugamo wake wa kwaga gutiga wira. Atogoria aya ni moreti ya mwige gukia yumeria na jiranene hede ya gethura no kiumia giukite na gugaikiria mutongoria wa bururi kura. Dialogue ni kwamba dialogue ni tarehe 26 kwenye debe, kila mwananchi na kura yake tumrudishe Uhuru Mwegai Kenyatta. Girifotera Kameme TV, jetago wageshi wajane.